Labda umemuona ndege huyu mahali. Na labda ukatabasamu na hata kutoroka. Hii ni teknolojia ya drone. Drone ni roboti ambayo inapaa angani na inadhibitiwa ama kujidhibiti yenyewe kupitia programu ambayo huiongoza kwa kushirikisha sensor na GPS. Hapo awali, drones iliyoundwa ili kutumiwa na jeshi kudhibiti mashambulizi ya anga. Kisha baadaye kama kifaa cha kubebea silaha, jambo lililozua hisia mseto. Kwa sasa, majukumu ya kifaa hiki yameongezeka. Madhalani inatumiwa kwa juhudi za kutafuta na kuokoa watu na vitu, uhifadhi wa usalama, kufuatilia hali ya anga na trafiki, kuzima moto, kupiga picha, kunasa video, ukulima na hata kubebea mizigo. Wakati huu wa uviko 19, teknolojia hii imetumiwa kubebea na kuwasilisha chanjo ya corona pamoja na matokeo ya vipimo vya ugonjwa huu wa corona. Aidha, humu nchini ni raia, wakazi, biashara na serikali pekee imeidhinishwa kutumia drone. Wageni nao wameruhusiwa kukodi na kutumia kwa siku 30 tu. Chini ya kanuni mpya za usafiri wa anga mwaka wa 2020, ili kuleta teknolojia hii nchini, itakugharimu shilingi 6,000 za kuagiza na kuandikisha. Pia, kitita cha shilingi 80,000 cha cheti cha operesheni na ada ya kila mwaka ya shilingi 50,000 itatozwa. Mwisho, ada ya shilingi 5,000 itatozwa ili kupewa cheti cha kuhakikisha kuwa ndege huyu yuko salama kupepea angani. Sasa, kama unataka kuleta kifaa hichi nchini, unajua cha kufanya. Brian Mwenda, Runinga ya Switch.